mzee Enoch na mama Rebeka na ye wakati ya kutotela kurilesa ya kushukuru kwa Mungu wapo Sege tutapapatia manikrubu benyewe batalibambia kama banaisha josisa tutaendelesha na programu yetu kutiba pita pantanshi mkwani banaweza kupita pambele elungana mkwate cha kutashisha hapo mwibika panshi Aleluya kanisa. Mie ninekala hapa njia kushukuru, kushudia Mungu wataika bila rifuanya mnyumba yangu. Chitanza na kushudia mambo rifanikia bibi yangu, lakini avaye ifanike, na mimi mwenyewe mnanyona, na mimi nilikuwa na matatizo, lakini Mungu wataika alichopa karibu na mie, kama vile shiku yote kanapata bahati ya kuhubiri, nasemaka njenda na bataiga pambari. Na ni vya kweli ninatembeaka naye. Nilikuwa mgonjwa sana na zaidi mashiko ya kumkongo. Ilianza kushikia rino, ilianza kunyuma sana na zaidi. Kutoka kwa rino, kunakuwa kwanza naanza kushikia tena kichwa. Kile kilikuwa ni kichwa kia kibaya sana na zaidi. Baba Gero Asha, jomu nye baba yangu taiga ritumaka. Wendo kambebe ba mzee Enoke kumalari. Papa Gerora anafika pa nyumba amwambia sema hapana. Kumbe wewe nisaidie tu paka wa moto akuye. Tadikankamisha paka niende nifike kwa baba yangu vile ananiita. Njoni katoka pa nyumba ikakuwa kufika pa biro ilikuwa paka machozi. Jo mambo ilinifanikia ilikuwa ya mbaya. Kuisha kwa kuma kichwa kiko na uma, rino liko na uma. Ulianza kutoka sasa ni mapusa ya kununka sana na zaidi. Sasa namu na imi kuyesplike, ilianza kuyesplike paka machozi kumbele ya baba yangu, kumbele ya taiga. Na baba alishikia buruma sana na zaidi, akasema hapana, ushirie. Kile kinakufanikia ni kiroko, me, Mungu ule unaminia wapaifuashi atakusaidia. Hali nikavulia mastrategia kufanya, kufanya maseremoni ile alifanya baba yangu, kwa huruma tu yake. Hakuna hata kitu kimwake nilifanya. Me huruma tu yake ananisaidia kunifanyisha ma seremonia kwa chana. Ninaenda kubrosemu kina kufuatana na vile aliniambia. Wakati mimi nibrosem mbele kichwa kinaacha kuma. Damu mapusa inaendelea paka na kutoka ya kununka. Wisha kule tena anamuita bibi yangu. Anamwambia seremoni tena nyingine yeye kufanya. Anakuwa ananifanishia. Njoo kwa maana nilipona. Kwa maana nilikala nasema pana Mungu wa baba yetu yuko anafanya kazi. Sasa savira tukwe na hii bitiji ya kupita kumbele kusema ukazua ikwe ishakonekana. Tulikala paka kimya, tulisemea tu mwabari ya kuchama uchama. Jumwe tuliletea mercy. Sasa njoo kwa maana tena tunatoka pale. Tunakuwa kufika sasa ni pa mambo ya bibi yangu. Bantu bote badijua ke bibi yangu amesha kufwa. Bula nenda ashina mujima. Hivi na hivi njui ilikuwa denjani privikemani inje. Wakati alianguka kule kuzambia. Wakati wanendo kumbola kabia kumbola binti yavo. Sasa tunapashi kupatia mbele ye mwenyewe sauti. Nishikie mara ingine ni muntu tu anakuya. Ye mwenyewe andani ashina amo. Kumbe na ye ni mpatia mbele sauti ya semeko. Na yani esplike tena njoo ntarudia ntasplike tena na mie. Ndio baba tunashikia. Mwafako sana. Asante papa. Tunashikia vile munasema. Avant mupatie sauti mama wakwenu. Mbele tunapenda mtutakatishie ko kidoko. Munasema baba yetu mheshimiwa alimtuma papa Shagelor kunyumba njuu ya kumibeba papa kuye amione. Na ni vile biripitikana papa Sharikuya anamibeba munakuya kubiro. Kubiro munaonana na baba yetu mheshimiwa anamionesha ko maseremonia kufanya. Asa tunapenda tujue ko na shie. Bilikuwa kumbe ni binini bile barimionesha kufanya. Mushiluke popale vile mututakatishie. Ndiyo seremoni ile kama munashikia mina iluka. Ile seremonia ikuwa sia ilitoka kumaungu ya mtu mwingine, ilitoka kumaungu yangu mie.
Kondisho waliniambia sema wende, muhima lari yako vile minaona. Wendo kakoyole mikoyo, weke mkopo, njolo tabrose na ayo mkino yako, panda 3 jours. Na mini lienda, mina koyola mikoyo, minaanza kubrose na ayo komu dawa ya meno. Na nina brose tu 2 jours, mina rudia kufapana sema pana. Meno inaacha kuma. Sasa hile nabaki yako paka pusai kuna toka hile ya kununga sana. Njo warita tena mama wakwangu. Bana mupachia tena, bana mupachia sewendo kauze nsombe. Anenda anauza nsombe. Anauza na nyanya. Bana anakuya nayo. Paye kunifanya ile ceremony. Ni kubakia maungu utupu tu paka hivi. Njo anaanza kunikamuna. Njo vile nilikuwa kupona. Na hivi mnaniona hapa. Okay. Ndiyo tunashikia tena munasema muribakia maungu utupu. Ye mama anakuya kwa kumifanshele seremoni. Ananzo mikamuna. Ananzo mikamuna wapi? Ananza kunikamuna kukichwa na kumachafu na munshingo. Njuu ilikuwa denjani alama. Nilikuwa misha koza. Seke nilikuwa kamisha koza. Ye ni kufula kilari waji. Na mie ni kuonisha kufula manguo. Njuu sasa ananza kunikamuna. Asante sana, tunashikia. Hivi, ndio tunashikia sasa mzuri. Kama muriluka hapo, atukufia kushikia mzuri. Hivi munatakatisha mzuri, na shie tunashikia. Mwafako sana baba. Asante baba. Eyo. Aleluya kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nisha kushikia furaha sana, sana na zaidi. Wakati mina munanyona kumbele huku, shikujua kasemi itapanda kumbele tena shiku wa leo. Na shukujua kasemi leo nitakanyanga tena mutampule shilo. Miku kanyanga mutampule shilo najua ni nguvu ya Mungu wa papa Taiga. Kama hakuna nguvu ya Mungu wa papa kama leo shina kama ushana kunisabu. Wakati milifikaka mwenji ya 11, milikuwa na retari ya mimba mwenji umowe. Milikuyaka kwa papa, minakuta mama, beko mule muveranda. Minakuta papa inatengenesha motoka. Minakuwa minamambia mama meufisie. Se mama, shione bien, hii mwenji mishukone. Hata shiwe kama ni mimba, kama ni malari, mishijue. Mama, mama ofisi ya nanyambe, senjovi na senjovi, kumichunga nenda kamambia papa. Mambo ya bien san, miase ndiyo. Njovi alindako, mkuta papa inatengenisha motoka, hapa njwari mwesipirikaka. Papa anamambia, seo mambia uze tika teste. Auze mateste mbili. Njovi mirendaka kopitalo, mina uze mateste mbili. Mina kwa nai. Seo mambia enda kateste. Menda mina teste. Mina kwa nayo. Mustari moya inaanjika mbio mbio. Hii mustari ingine nafanya ta 5 minute njoo inafishe. Mina kwa nayo kwa papa. Mina muisplike papa. Papa hii mustari ingine kunafishe mbio mbio. Me hii ingine inafishe pole pole. Papa sika kuteste bien. Bembe testere yangu ndo kateste mzuri. Ananipa testere yake. Nente na kuteste mala ingine. Ananipa mama ofise. Wende na kateste mzuri. Sanyina kuteste bien. Tunakuwa na mama ofisie, mina teste mzuri. Paka vile ilifana ya kwanza na ya pili paka vile. Tunakuwa tunamuesplike papa. Papa mshike vile nafwane. Papa ananiambia sema njoo vile. Me, mimba yuko amu. Sasa, vile testeri na dute. Hii ingini na dute. Ingini na tokaka. Ayikalake. Juhi nakuwa muatri parantezi. Me, mimba yu mina yona yuko amu. Sasa vile uruwekaka pa imani ya mimba ya Francine. Mina beba na mi ile imani. Mina iweka. Weka se mimba yuko amu, mina weba imani yako, njoi nye mina weka se mimba yuko amu. Na se ndiyo papa, njoi papa ninyanjikia kadawa, kunyanjikia dawa, mina kunyaka mjuma yote mjuma. Mina kunya dawa ti, mimba nafika mudema. Nafika mudema, mina fika shiku mwaya dimanshi. Saya miku uya ni kwe kanisa. Mina shike kivuno kinaanza kunyumu. Saa, kivuno tena kinaanza kunyuma isa julia leo kuenda kumisa nyinini. Mina ikala ti, mina ngana mai inaanza kutoka, mina sema saa ni papa, imambo haina bia kuli ukunenda. Mina mutuma dale, mase leo dimasho apa shikaleke pa misa. Wenda kumbiyo kwa papa. Umambia papa mambo inanifanishika, shika ni hivi ni hivi. Dale ya mkutoka mpa, kwanza kwenda na damu inaanza kutoka. Mase, ah, mambo inakuwa, mina mambia bambu zeno. Okay. Shike mambo nyuku naona, shione bie. Ya niambia saa apana. Tuende kwa butale, mase maapana. Mina mtuombe dale ya kwa papa. Nishike mbe vio tapu njibu. Njua dale narutia, ananyambia saa apana. Apana sema, wende kumisa. Mukitoki, njosa mtaona naye. Mese shiyo mekama taisha. Kama misa taisha, juishi shikebye. Hapa napana wako shutuka damu inakachika. Mina nawa mai, mina kwa kumisa. Na misa ilikawaka sana.
tutokaka presque 14h sa mungu wangu misa nakawa vile tunaikala ti njo mitutokaka misa njo tunukamu na mungu na papa una mwesplike wa papa pasa seke ni mimba kutoka nese shijue papa kama ni mimba kutoka sa. Seke ni kutoka kumbe wende mbele mangaribi njo utarutia kama unarutia nita kupacha reponse njo mirendaka mangaribi mina kufika 17h ni bebe mai njinawe juu ni kuye kumisa vili mapari njilakaka mina kushutuka mtoto ananguka papa pale mianza kunawia sa. Mimba inatoka paka hapa tu june moya kwanza busubuhi manga kusema 17h mimba inatoka hapa na hapa na mamuivu inakachika paka pale mina muita ba mzee kwao na mtoto wako ananguka njoo vile kuyaka ile yaka sana ani nini bila nifanishike mambo ya hivi nasema njoo paka vile bila kuyaka bitaisha na wewe ni shiku ndio mitaa mimi na kwako papa mimi na mwesplike papa papa mimba inatoka papa se ah mimba kutoka paka leo leo maumivu na mimba kutoka mse ndio hapa inatoka njoo bila hapa nianjika kadhalika paka dawa yake ya mubiro na nipa tu makomplimenti tusenki tuwe tusenki mimi natukunya musenki njuru mimi nakunya titu naisha nina angalia wapi nafika tena dimanche mlo kwangu anakuya na mtoto wa malari anakuya naika kwa papa pana mtuma kwa hospitali mko mtuma kwa hospitali damu isha kukauka tunatafuta wa damu atupate bana pima mama yake damu haipatani bana pima dale ya damu haipatani bana nipima mimi inapatana mimi namwambia daktari mseme mimi natoka mwa vortema mimi nifanya vortema ili chuma basa shiwa hapa tafanya je daktari ananiambia sabita faa kitu chunga tukutoshe vile ni mtoto natosheka kipande basa kuna mambo ananipima se damu kuna ya mingi sana njoo vile nitoshaka damu mkunitosha damu tena dimash ilifanikaka ananitosha damu anaweka mtoto shikishike hata kitu takimoyo hata vertige shikishike yake naanza kutembea ti mimi na namba ya papa basi papa bana mtosha na nitosha damu bana mweka mtoto papa ananijibu asema juu ya nini bana kutosha damu Mungu pate kutosha damu mesa tukupate papa papa se mzuri ndio mimi tunatulikalaka ti nafika vendredi mimi na kwa kupriere ya busui tunaanza kuomba ti tunaomba tunafika saa ya kushusha roho mtakatifu tunaanza kuchusha roho mtakatifu manduku yangu mimi nakushikia maungu inakuwa kunibeba kifukutu kimoya kia nguvu sana vertige naanza kutetemeka na sasa hii roho mtakatifu inaanza kunibamba kumbi ni malaria sijue kitu inanibeba tena sikia na shinda na kutembea na ikala china shinda kuomba mimi nachaba naomba ti banaisha hakuna hata mtu aliyuwaka wakati mimi naisha bana tutosha tunatoka mimi nafika pa mlango kunyangula mkulu mimi nashinda unyangula mkuli na shinda. Nanda kurugota pole pole. Namambia dale. Yose dale. Mina shinda kutembea. Shijua bini nanifanikia. Isa hii ya busubuyu. Dale yose tuende kwa papa. Misa isa hii papa. Apana tuende kumulangu. Tunatembea tunafika ti pale panani pale panisa pale. Na shinda kunyangula mkuli nitembe. Nabeba montari. Sinipeleke kwa pangu. Njoe bani mibaka montari na peleka pangu. Mina shikia sani kwa papa mese bongo. Isa mese nchunge papa kwe kubiro. Dale ya mita kufa. Chita weza. Dale asa hapana kumi tende kwa hospitali mse shiweze kwenda kwa hospitali nyuko na hospitali munene shiweze kwenda kwa hospitali hakuna kile batanyambia twende paka nikaikale kwa papa pale nitaikala kwa papa nchunge saa atakuyamu kubiro njoo na mimi nitatoka ndaanza kumfuata mumukongo njoo vitirwe baka na moto tunafika kwa mama nenda na mkonkola mama na mwesplike mama shikia shikia vile nina shikia mama saa hapana babaenda kwa munyumba kumbi umuchunge mbele kama anaanza kwenda njoo umfuate papa naye alikawaka sana kule kunyumba atokaka preske witer kan never atakutengenesha kama motoka biko paka na nyuma mshaikala paka video kwa hapa mshitenda kwangu mama naye nikataza shende kwako ikala paka hapa ndio tulikalaka ti kipande papa anatoka munyumba anatulamukia mwashibu keni mkwai wakati tu mimi naichika eyamu kwa hii papa mimi nashikia kinju saki natoka kio kinafanya ding paka pale nashikia na maumivu yote inaisha sasa mama kana nifanya nani anakusimama mzuri tunaikala ti papa naye shukuyaka sema nafuata ni malaria kule anawaza mimi kwa kusumbulia tu hivi naikalaka ti papa anakuya anatoka anakuya deja kumisa ndio tulimfuataka mimi kutoka kwangu kwenda kwa papa mindaka na moto kutoka kwa papa nifike pa misa mimi kwa kwa mikulu mimi natembea nashika na nguvu na niba ndio hivi mimi kuyaka kubiro mimi namwesplike papa si papa pale mimi kwa pale mimi nilikuwa shushike bien mimi nilikuwa sema nisaidie kwa mimi wakati kuna nyilamukia deja na maumivu nafanya nini inaisha papa se ah njoo vile mesendia papa njoo vitulikalaka tia sema hapana kumbi chita kupacha hata dawa hata moya najua sema leo vendredi bali kaka ni maombi ya magharibi vendredi kumbi ukuye magharibi maombi
Kama majibu inatoka mprofesi, ndio takuanchikia dawa, takuwa kubia kia kufani. Mese ndiyo papa. Njoo vitu kuyaka maombi, ufika mu maombi, papa na profetize ti, ashiku nyona kia apana. Kese, ah, papa shinyone juu ya nini? Mandu wangu mina fika tuku mwisho, papa na omba natumena kutuma kumamba kutubariki. Ufika tuku mwisho na shika tu sauti, papa na nyambese Rebeka, atanikuta kubiro. Mina sema, ah, je, merci. Njoo vitu kutokaka. Minenda kubiru, pana nyambesa, auna na damu. Damu isha kuisha. Na kili kilikufana vandredi vili kikuangushe, ni damu, njoo isha kuisha. Asa hivi, ukwe kesho, busubui sana na jembe. Ni kupeleke wende mupori, toshe dawa. Ile dawa nakalaka bia ya bavontri, bavortema. Kama unayikunwa, utashikia mzuri, damu itarudia, itafaki intu. Baki kuweke damu, bitakuwa bibaya, shibione bien. Mase, ah, papa naseme vije, mea pa shishiketa kuma, shishiketa nini, sasa naseme vije. Njoe mito kaka, mina enda busubui, mina kwa na jembe, yangu kwa na retari. Mina kuta papa gelo, kwa shakenda kunitoshia dawa. Basha kuniletea deja nzamani. Njoe mito kuta papa nyambesa, wana kwa na retari, medawa, banasha kutoshia. Beba wenda ipike mbiyo mbiyo, kama muna ipika, ukuya nani kwa mbia namuna kuyukunu. Njoe ya pari mpachaka ili dawa, mina kwa nae, mina fika mumu veranda. Nanda kuifunga baki kwembe. Mina wana mama ofisi ya na kwa mbiyo. Mama Rebeka mese, abe mama. Unaifanya je ile dawa, unabia paka vile milefu milefu. Mese apana mama, papa nasema, nyende mbiyo mbiyo, nyugyuni kwenye ilete, naifungeti baki kwembe. Mese apana, uikate kate njoo wende nae. Mese apana nda nae paka vile, asema apana uikate kate. Ndiyo wili mama na nisajishaka na kufungula kikwembe, mianza kukata dawa. Kukata dawa njoo anambese, mili kuya joni toshe po dawa. Mina tosha pudawa, kuko mwanamuke moya wa mukastom. Na ye dawa isha, damu isha kukauka. Tena yetu kamufanishieko, na senjo vile. Njo tosha kapo michi mbili ya dawa, anabakia nayo. Njo mirebaka ile dawa, minenda nayo kumulangu. Mukwenda nayo kumulangu, minenda mina ipika. Mina ipika yufule, inapika ya ngufu sana. Mina ikala, kambuangu arinyambiaka, sema kama unapika dawa. Unaona mfula ya ngufu inapika. Iwa sema ile dawa ni machozi. Ula taikunwa, yako mwati riparateliza kupona na yone kufa. Mena ikala timi, mena pika dawa mfula inapika vile. Papa ni namesa njenda mbiyombini. Mfula yote njenda saka ni, nanda kulitomporia. Njoi dawa ili hivyaka, mudawa mku hivya njona wea parapli. Miliku yaka paka vile na mfula yangu yuku napika. Mese njenda paka vile na mfula yangu, shita ikala. Mina fika kwa papa, papa naangaria dawa. Njoa dawa hii, mese ndiyo papa. Inakuwa vije ya hii rangi. Na senjoo vile wapa yuko saa. Yo inakaraka saa damu. Asa hivi inakuwa saa kafe. Chijua me. Aina njoo vile inakaraka. Masa njoo vile wapa inatoka. Asa kumbe wende mbele. Uyukune paka vile. Ukune mbele leo. Tuone kesho vile utalamuka. Ni saa mudi hile. Tuone kesho vile utalamuka. Mese ndiyo papa. Njoo niambiaka ukune 3 fois par jour. Njoo miendaka na hile dawa mkabidoka daily treatment. Njoo miendaka na hile dawa, mina kuna mbusubuhi mkopo, mina kuna mwiwa mkopo, mina kuna mwana mangaribi mkopo. Shishiki ataki otaki, mwataki jingu shikishike, niko tu alens. Mina fika na sezere na kwa kurepetisyon. Tunafanya na repetisyon, tunaisha. Nanda kujunga kutafute maniformi ya kufanya na hile nani. Tanda kujunguka ti, tunajunguka ti, suita na rutia kwangu mina ikala. Mina kuna muka 5 heures. Ya Dimash. Bantu wangu mambo yote lao nifanishika paka Dimash. Mambo yote paka Dimash lao nifanishika haka. Mina fika 5 heures Dimash. Mienda kukombole banku kumisa. Kumi vile leo Dimash. Niende mbele ya sani kukombole banku kujunu kwenye niende kumisa. Kumisa washa kusema kwenye ni neferishisti. Asa juku hivi. Nikisese nikaweka waba nishita weza. Kumi niende mbele kukombole banku. Njo miendaka 5 heures jisi mna la muka. Niendaka la mikuru shupandeke ni moto. Nenda la mikulu. Nafika mina kwa mnakwa kukombola bankuku. Mina chokola bankuku basedi. Mina ambia ule zambia. Tanda kudisikite na ule zambia. Tuna disikite ti. Mese mchusheko bei bankuku wanawekea wa mwisho. Na disikite ti. Tuna kushikia kini saba na nipika kisu chini ya tumbu. Nashikia paa. Mungu wangu. Mambo kana nifanshika. Kipande ginaishi. Tena tanda kusumbura tena. Tina ikala kima. Tanda zila kusumburi. Kwa sumbura tena bema kutana mpacha ule zambia. Kse nipachia kunisaidia kwa tu. Niku nenda kumisa, una nikausha tubule. Ule zambia na katara, sishita kupachia. Mina shika tena turi ya pili, tena saa kitu kina nitisu kina nipika, bam! Mambu kana fia unifanishikia banduku yangu, baka pale. Bila tare tare, nashikia kifukutu, mina shikia tumbo kivuno, mikulo yote inanilekea,
Mamungo yote anza kunitetemeka, akili inaanza kunipotea paka pa ile saa ile. Akili inanipotea paka pale. Mimi naona tena anza kuona flu, sione tena. Mimi nasema mimi nakufa. Naona kusema paka muro Mungu ataiga unisaidie. Sina mambo na mtu niko hilo saa. Unisaidie Mungu atai. Mimi nilikuwa juu ya kombole bankuku. Mimi sikuwa juu kufanya mambo mengine hapana. Mimi nikanyanga nini? Naenda kwa sema sasa hivi nitoka Senkel. Sasa hivi nikanyanga kitu. Mimi nashikia wapi? Ashinda na kushima. Mimi naambia ulizambia sasa ndio shia nguta yangu. Ndio bana ndio shaka makuta na iweka na msuche. Mimi naikala paka pale mimi naenda. Mimi naita bila naita banishikie. Mimi naanza naita na nguvu kumi naita pole pole. Ama nishikie. Mimi naanza kuita Mela, Mela unisaidie. Mela sasa bana nishikia sasa rudi zambia nyana mbese mkwe mwanangu wewe mtu anaanza kufoku. Banduku yangu na kule bari nyanguriaka. Baniweke pa moto shikuku yake mu. Paka pale na akili na nipotea. Shikujuaka tena na nyeba la bala bari nilete yaka. Shikujuaka na mnyari nyangulaka njua nilete shikujuaka. Mina kuya, mina fika pa mulango. Mina shutuka. Pale mina shikia pale kwangu banaanza kulia. Mungu wa taiga. Njua bari nishutushaka. Mifia kufaka paka pale. Wakati wa taya Mungu wa taiga. Njua mina shutuka. Nasika sana vantu sambe na lalamika sana. Njua mina shutuka. Mina shutuka. Mina angara wale kwangu bena ria. Sanamu na kusaya nifungula kimia nisemi mina shinda. Mina fungula kini na shinda. Mempa kusema mwite dalea. Ena mwite papa mina fungula kinwa. Mina mwambia dalea. Wende unite papa. Akuye. Dalea sema leo Dimash. Papa shweze kuya. Mese we wende. Umwite papa akuye. Dalea se tuende ene kopitalo mese kopitalo hapana. Njoo viva rendaka. Kipande njoo walipuyaka na mama. Njoo papa tumaka papa gelo. Mkuya vina se wende kamangara kaya leko nai. Njoo viva lakuyaku nyangaria. Njoo bari nyangulaka. Mkunyangwa za kunyangulaka inashika paka kini na nipotea potea. Shishikia tena kini nashika sa vantu pena semeya mbari. Shione tena nashika paka masauti ya mtu akisema nashika sa mtu fulani njua nasema. Mekuona mishioni. Njua maitaka kopitalo. Mkunileta kopitalo banduku yangu. Mina fika hivi. Baweke damu damu haingie. Kipompa kitumike. Badautere bananza kushanga. Banaweka hivi habingie. Banaweka sebe weka buta mbia mbia mutira kiti. Mina katala. Habingie. Banduku yangu doktera shitumike ke Dimash me muturi yangu alitumika. Muturi yangu doktera alitumika ka Dimash. Na ba mganga wanabakia beku na shanga doktera alitoka ni wapi yari kwa ni kusakanya. Paka pale doktera balimbale ba mganga bena wayewaye jua kuniweka damu. Doktera anafika paka alifia kukongaka na bantu jua kwa mbiyo tu. Shio lele mtosha kule kusakanya jua kuye paka Mungu wa taiga. Jua renda kumukokota kule kusakanya. Wende mutu yako anaanza kufa kule. Ndoto tete wa kusakanya paka pa ile saa ile kwa kufika deja. Kwa kunikuta mimi niko deja mukoma. Kwa daktari anafika mimi nashikia paka sauti. Anamwambia mama, hii ni kaya operation. Mtoto ashakupasukia mtumbo. Ashakuingia mu matromp. Hakuna namna kusema mtamutunza kwa namna. Kama mnakawa kama mtu anenda. Hapa kingana kapumu jikalo kutoka tumopere paka hapa. Njoo bila ninda waza kutafutaka papa. Njoo bana mwambia papa papa alichika. Mimi namwambia mama, msema mama. Papa anechika banyopere. Kama papa anakatala, mnyache nikufe. Mama ananiambia hapana, baba yako anafanya nini? Anechika. Njoo tetera alikuyaka ananiambia mama Rebecca nyuko na koopere. Banduku yangu. Wakati anakwambia nyuko na ananiambia nyina koopere ni paka pala ananiua. Njoo nyamiri kataka na roho paka pale. Mimi nashika roho inanipika tu. Kuna sio shika na roho yote inani inakuwa baridi na akili yote inanipotea shikujua kata sasa niko mimi na kule bali mbebe yako msali budopi shikujua yake emo na msali dopi miringi yako shikujua yake muko rangi kani mimi kuyaka mesha kufa mimi wote ndio sasa mimi kufia kama bandungwa wakati mimi nakufa mimi nalishutika niko mubalabala. Mungu wa taiga ni Mungu mheshima, ni Mungu yako unatenda banduku yangu, ni Mungu yako unafufula abantu. Dabana ndako yanse paka ni Mungu anasema ndako fufura ka bantu ni wana wa leo Mungu ataige na fufura bantu. Mimi mna nyana kumbela yenu mimi kwa maiti shikukuye mimi Rebecca. Ili kwa ni maiti. Shikuye sente mamba mikro leo nitasema junia ya leo shikuijue. Mekupitia Mungu ataige na mwenye kutupenda. Ananifufura leo mimi tonekana mheshima kumbele yenu. Mimi najikuta niko mbarabara niko kwenda barabara moyo mnene sana. Naenda kwenda pole pole. Mukwenda ni kwenda ti, nashikia sauti kumukongo. Inanyambia sema, Rebecca, ushaenda vile ukunenda kimya, hapana. Wanze kwenda huku naomba. Juu kule kumbele huku unenda. Kukubale beku naomba ule Mungu wa unaombaka.
kumina wewe wanza pa kuomba. Wandu kwangu mina shikele sauti. Mina wanza kuomba mbalabala mimuwe. Mina wanza kuomba. Mina omba, tina omba, misha kufika kumina. Tina omba, minenda mbalabala, misha kufika kumina. Nyingu lende paka na kuomba, tae paka Mungu ataiga. Manduku na kulufu kumungu ataige kwako. Kwako. Mina wanza kumutaya, kulufu kuna mina kwenye tae paka Mungu ataiga. Ndome na kutembia nae. Mina wanza kuomba Mungu ataiga. Kama ombi yangu naanza kuomba, mimi nasema Mungu ataiga unifungulie barabara mimi napotea. Ndio maombi yangu naanza kuomba. Mimi napotea unifungulie barabara. Ndio mukomba ti mimi nakuomba hivi nakushutika misha kufika mukimvuri kimoe hivi. Kile kimvuri ni kabimichi. Mimi michi sasa huko yule kukusaki para police aki bashi washakuweka ku yule mimi bima michi tu. Yua yenye haionekani kumkuto nyumbani ti. Sababu huko chini ndio muko saa muko wazi. Mimi huko yule akuonekani. Mimi nangara yule hivi. Muku tu kibariti. Amuna nye giza, amuna yuwa. Mina fika wapi. Mina shimama mule mkibariti. Ti, wati mina shimama za kuangali. Angela kule ntenda ni wapi. Shwene barabara ya kuenda, mina potea. Mina ikana, Mungu wangu, mina potea. Ntenda wapi. Bandu wangu kulufu, auta yose nisha kufwa. Utanase paka vile huku, njua vile kuna kule paka vile. Njua mina sitenda wapi hapa sasa. Nanda kuangali angela. Nashika tena paka le sauti rinambia mubarabara. Ina nyamesa apana, ushanze kutafuta barabara utapotea. Wanze paka kuenda direct. Kama unenda, utapata barabara kule ukuenda kumbele. Wewende tu, kende ende. Mandu wangu nyanza kuenda paka mwule mkibaride mwule. Mina nyanza kuenda mkimuchi, michi, minyanza kuenda. Ti, minenda, ti, kipande la kushutukia. Fashi moevi mwangaza sasa. Meshutika pa mwangaza. Wakata na shutika pa mwangaza. Huku ngambo basha kurima kwa michi ya miyoko. Mashamba ya michi ya mwoko. Huku ngambo kuku panamuke mwanaume na mwanaume. Beko nakata michi. Mina fika pa ile mupaka. Mina shimama. Mina angarasa. Kuminyende ni baulize mbele bale bale nakata michi. Banyambia kwa balabala. Boba rikuye ni wapi. Banyambia kwa mbele balabala. Mina shimama ti. Mina nita kuwaza namu na kuenda sema nikenda kabaulize. Napika pa sema nende kabaulize. Nashika sauti ya Francine wangu yu bebe. Ananita. Mama, rudia. Mina angara kumukongo. Francine. Mesa mina mpwere sauti. Francine, rudia, kunenda mbari. Autafika, utaza kutembea kule mini kunenda, kunenda mbari. Rudia, nala kumpia sauti. Nala katala, mama, rudia. Kipanda se nipike pa, nyende kanani pale, nikabaulize, bale venyebe kuna kata michi. Nibaulize, banyambia kubala, bale kipanda chika Francine, ni mama kunkanjo. Apana mama ushende kule beko na shoka. Wakati Francine anasema se beko na shoka, bana yeba na ile shoka walikuwa na bana fanya sawa ya polisi bana fanya kana yeba shoka bana pika chini, bana shirika. Bana beba shoka bana pika chini sawa ya polisi wanapiga bunduki chini. Bana shama anaanza kunyangalia. Francine anikokota kunkanjo. Ushende kule mama beko na shoka batakukata. Twende huku kumichi ya mioko. Njoo Francine alimbebaka. Tuenda na hii kumichi ya miyoko. Mina fika mule umichi ya mashamba ya miyoko. Anipacha mututa. Ikala hapa mama. Mina ikala pale na Francine wangu kule kulufu. Mina ikala pale. Muku ikala pale. Ananyamise tosha ile mwoko ukurie. Mia chimbula mwoko. Mia tosha nakuya ngambo moya koza ngambo moya mzuri. Ananyamise mama hii apana uitupe. Mina itupa. Tunatemete na kipande kiloko. Se tosha ile iko pale. Natosha miyoko mbiri. Ananyamise tondola. Mia tondola ile mwoko. Mukutondola ile miyoko, nashinda kutondola. Mukono inakuya ngufu. Mkulangawa bushito sen tondola tu miyoko mina shinda. Ananyangana miyoko, mama bashoka beko nakuya batakukata, una kawakawa. Njua nyangana muoko, anatondola ye mwenye na meno. Kapande kaloko keupe, tuanayambese mama kata apa. Banduku yangu, paka ile samiri kataka ile miyoko. Mina kata mwoko na kina mpana, kaweka mkina kipande. Na shikia ndeke muyuru anapita, tiger! Ni mambo ya kushangaa sana. Taiga ana mtu wa mizaba nduku yangu. Ana mtu wa mizaba. Bite kuna tenda ni bikubwa sana. Ni bikubwa sana zaidi. Wakati ndeka napita yulu mudiriwe kanaria Taiga. Asa, wakati mela nyoloka senya angaria nani mwenyewe kuna sema Taiga. Jajana lamuka na pabushu na pabulufu. Nafungula na mecho. Wakati mela fungula mecho. Asa imaji yangu nukiaka niko mumorke. Ndio imaji yangu mila mukaka na ayo. Na namuka na imanji, sinyi mawazi angu, sinyi niko mwari kundio mule niko. Asa mina anza kuwaza, mandu kwangu niko mwari, kati mina fungula menchu. Niko mwari, nifanya chie. Mina pika menchu pole pole, se, kilengo shawo nikari.
Se Mungu wangu. Hata nani nakoma muro. Mina nakoma muro. Mungu ataika. Unisaidie kutoka kutumu mwalike. Niko mumwari kile ngoya atanipiga kwa sababu kile ngoya anapiga na kaiba maruto. Vile mimi nashutuka mumwari kitafanya je? Hata nani nakoma Mungu nitosha wiki lengo atoke nje nikimbie kwa tu. Kipande tena ushutuka. Mimi nangasa hata. Mtu mimi je pari ikala. Sinjo mimi nasimu ndoya nyambe sapana umwangalie mbele sikenye kile ngoya ule. Njoo mimi naangalia mama. Mama, tunaikala mumwariki na wewe. Mama sema hapana. Haina mumwariki ni mhospitali huko. Mimi hapana niko mumwariki. Sasa hapana niko mhospitali. Ah, njoo vile. Njoo vile banduku yangu. Njoo kupona kwangu mimi nilipona kama mimi Rebeka mnaniona hapa. Mungu wa Tiger nifufula mimi Rebeka. Shukuru juu sema leo mimi nitafufuka na kwa kuona kwa siku ya leo. Kapita kumbele siku ya leo. Lakini Mungu wa papa ni Mungu wa nguvu. Kama kule kote nipo nilikuweka lakini banduku. Hii misa hii haina misa ya kwacha banduku yangu. Muko Mungu wa nguvu yako nafufula bafu. Yako nafufula bafu banduku yangu. Njoo vile bandu wangu mili karaka. Kipande daktari anakuwa busubuhi. Kumi wakati baniwekaka mule musali. Ili sala ikweke sala ya mamalari. Kweke ni sala ya bafu. Njoo mwenye daktari aliniwekaka ili sala mikuwa. Bale bani vizitaka balada kunyona sala mili kuya. Kumi ni sala manafana kama mtu anakufa. Njoo manamweka mule anchunga banduku wake. Njoo manapeleka mumorke. Njoo sali viva ni mweka. Njoo pale kumi imajiri kuweka yangu njiku mumorike. Dokta ya lekwa busubu. Njoo anyami. Ah, anapona. Kase njimi inapona njiku mwishima. Ah, melakini huku na Mungu mwishima. Unyambia kwa sekire yu nafanyaka. Ile sekire unapachiaka mbuna mfanshaka Mungu. Eske, unapikaka mabukari na vika pelekea bantu kila nyumba na nyumba. Au, unapachiaka bantu makuta kila nyumba na nyumba. Mina mbisa dokta nyinini. Asem, mwi fili rukuya, mi rukua misha kukopere, urukua misha kufwa. Bia mtumu bia kwa biyote virukua baridi. Memina shanga na fili mirenda kukopere. Roi lala kunitirije paka nikopere, me urukua misha kufwa. Mina ambia ba munganga, se ui mwanamika shau kata roo. Meniku paka ba munganga mwana nyambe sema, umuacha kumopere. Asema apana, mi roi nanjirije paka nyende kumopere. Me urukua misha kuenda, tabia mtumu bia kwa virukua paka baridi. Na testere nyai kwanza kutumika, ina kopera kwanza kutumika. Mimi na shanga na wapo tuta busubu usha kushutuka. Na shutuka jia rukua usha kufa. Me Mungu wako ni Mungu mushima. Ushika mwacha ule Mungu wako unabudu. Wanda paka kuomba kila shiku na kila samu ule Mungu wako unaomba. Mungu alikufufra uriaja bantu pa ifashi ya baseri. Depi milifundaka nani yangu abu dokter. Shia onaka mtu kuyaja bantu savi wa uriaja bantu. Uriaja bantu sana. Batoto. Baze, bichana, ba mama, ba papa. Tipaka na ba mimba barikuye hapa na kupangaria weye. Panikure mubona ne. Me papa nasema pana, vipande vishuke, amuta mukuria. Mungu asifiwe sana. Mili kwa mboka ya mubona ne mie. Baba mungu anakatala, ashiwezi kwenda, mutafute ule utaweka hapo. Kama ni kuku muweke hapo. Kama ni mbushi muweke hapo. Mwe wangu mtoto asikenda. Ni vya kweli. Ni Mungu ataiga Mungu wa nguvu. Antokela paka fente. Anaweza nirepere. Antosha kulufa anileta kia hapa nafika mutampule shilo. Chukuchu wacha fika kisa isa takwa kufika hapa. Mina mshukuru sana baba yangu. Kwa kazi ya nitendea. Ni kazi mnene sana. Shina nakintaga kumpatia manduku yangu. Shina kada kwenda kumupa baba yangu. Wafako Mungu wangu wangu. Wafako baba yangu. Wafako taiga wangu. Wafasha binene sana papa. Chukuchu wacha tenda kufika hii wakati hii. Mekupitia mapendo yenu. Muri nipenda baba yangu. Njopali mina kwa kufika shiku ya leo baba yangu. Mwafako sana baba. Hata mina nusha amfio. Ayana kufika mwile sile motai hile. Ayana kufika mwile bei. Mwile mwile kufasha mie. Baba yangu. Wafako sana baba yangu. Bantu kwa yangu shukweza kunyacha. Wakati minapona. Paka ule mutoto mwenye lenda kunyilekipere kubushima. Mina wakushika sana lungula. Mina ikala. Ah Mungu. Milifanya nini? Milifanya nini mudunia? Bana nyua mara ya pili. Mina shika sekuu inaingia munyumba. Mana pika razi munyumba. Paka ule ene kukure kipele kulufu. Bana lungusha ye. Mina ikara sa ah, Mungu wangu. Shina kinteza kufanya. Mapenzi yako ifaniki. Yesu ameatoka mbutana wakuta mtoto banduku. Mikulu yote sa nisha kuhoza. Mamingoshi mina yembeela tu. Mina shika roi na nyuma. Mina ria. Mama nyambese ushirie. Kama unaria,
tension itakulamuka. Mwile kaa huko amo ushaanze kuwaza sana. Hata banduku mwanza kufanya je? Apashi kunyaji. Nikone mkuru ya mtoto mimi na msumale mpeleke baba papa na makari yote. Mume mpeleke. Bana beba na mpeleke baba yangu papa shikwaza kunifukusha. Kila siku yote baada pa kumleta kwa papa. Mse mumwambie sasa sipende kwenda kilonda. Papa shikushirikake. Ale pa kunisaidia. Ale pa kunibembelesha. Baki mleta hivi bana chikana change dawa. Kesho tena mleta tena paka vile. Mumupeleka papa. Pa kilonda kitaisha ndio mtaniletea kai. Papa shikushirika hapana. Akimleta naye paka na change dawa. Aishangia wabenye dawa ta combien de fois juu ya mtoto. Asikunyacha hapana mnyumba yangu. Papa alinisaidia sana sana na saidi majaribu nilipitamo. Kumi banduku yangu na mwe mukwamo. Muiwase Mungu wataika shito chake. Mungu wataika kwa moyo na shie. Fashote ile huko. Mungu wataika sana kupatia ta shiku moya. Njoko maenda kumshukuru Mungu wangu. Nashukuru na kanisa yote mheshima alinitembelea. Wafako sana kwa maombi yenu. Mimi nikaonekanika kwa maombi yenu. Mliniombea sana juna ya Dimashi. Amkushika kata mahubiri mzuri juu yangu. Mlinisaidia sana maombi yenu. Yanifanya mimi nafufuka mnafika kwa leo heri. Nashukuru sana Mungu wenu. Muendelee kutenda paka mema. Mlikuwa bene kunipenda sana za zaidi. Muache ti paka misa mnaenda kunikimbilia paka mie. Mungu wataiga mibariki. Shia nitaenda kwenda kumipatia mbele yenu. Paka ya Mungu apapata milipa. Nina na kushukuru na mama yangu representa. Kwa kazi anatumika juu yangu ni kazi mnene sana za manduku yangu. Wakati ya mimi kutoka funguru mekuya hapa shiku ya kwanza kuya mukambo. Mimi kataraka kuya. Mimi namwambia mama wa kunizala. Mimi namesema shite enda kumukambo. Kule kumukambo ningeenda kushinda na nduku hata moja. Tenda je. Sauti atoshaka mama mkinwa yake alinyambia kanini. Wende kumukambo. Unanyacha mimi mkimwili mfungurume. Mela kile kumukambo utanikuta mukiro. Ni vya kweli banduku anakuta mama yangu mukiro.